Hali gani mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa? Kipindi hewani ni mwanamuziki wetu na jina langu ni Masud Masud. Na kusihi tutegee sikio. Leo katika makala hii tunaye mwanamuziki mtanzania anayefanya shughuli zake za muziki mjini Tokyo nchini Japan. Mwanamuziki huyu aliondoka nchini mwanzoni mwa miaka ya 90 na sasa anamiliki vikundi viwili vya muziki wa dansi huko ughaibuni. Safari hii mwanamuziki huyu amerejea nchini kwa kishindo. Amekuja na burudani ambayo amewaletea Watanzania. Atafanya maonyesho kadhaa akiwa hapa nchini pamoja na mambo mengine ambayo aliyomleta kwa ziara maalum ya takriban miezi miwili. Kabla sijakutambulisha basi sikiliza sauti hii toka Dar es Salaam International, Msondo Ngoma Juwata, DDC Mlimani Park Orchestra, Ndekule Orchestra Safari Sound, Kindumbwe Ndumbwe na Biko Stars, Angusha Band na hatimaye Sangana Muziki. Wana mashaka, hata kulalamika govyo, kama amekushinda, rudishe kwa hongo. Wana mashaka, hata kulalamika govyo, kama amekushinda, rudishe kwa hongo. Izama maisha yako sasa, yalivyo badilika mke ana. Siku moja, alikuwa hana kitu mfukoni, akaamua kuvunja nyumba ya watu. Alikamatwa, Masudi akapigwa, karibu ya kufa, na sasa amefungwa Masudi. Masudi, tajiri udhaifu na fahari kwa pamoja, ndani ya nafsi yangu omie. Kila ninapofikiria wema wako dada, ambao umenitendea. Siku hizi sina raha na mke wangu nyumbani, nirudipo kazini humkuta kajinamia. Nauliza vipi mke wangu, mbona umekasirika? Mshindwa kunijibu, ubaki analia. Nazidi kumbembeleza sana sana mke wangu we, mshona kamwa kunielezea. Eti anafahamu mambo yangu yote, nifanyayo nikiwa kazini. Eti nina wanawake wengi sana mie, mbasi anataka tutengane. Wanangu leo nimewaiteni, ninawaomba mtulie niwaeleze. Muda nikamfahamisha nimekwisha atika, aje nyumbani. Sasa mwaka wa pili sijamuona masikini. Kimioni chakulia yenye wazazi, oneni sasa sielewa ninaye vema ndani ya nyumba. Kwenye upeo wa maisha yako, fikiri kwa
kwanza lakini kimsingi ninakuona mwenyewe nimekuita nikueleze mwanangu maisha ni magumu sana siku hizi unadharau masomo unategemea nini mama baba yako nifukara mimi nimekuita nikueleze mwanangu maisha ni magumu sana siku hizi unadharau masomo unategemea nini mama baba yako ni masikini mimi wacha tamaa dunia ni hada ulimwengu ni suja ajue na mpenda mimi ni fresh jumbe mkuu waziri kungugu kitanda milima bado niko kwenye fani. Haya, huyo ndio mgeni wetu leo studioni na ameambatana na meneja wake Juma Mbizo. Nilianza kukumuuliza safari hii kaja na bendi yake, kuna lipi kubwa? Kubwa lililotuleta kwa lililonileta mimi kwa safari hii ni kwamba kwanza tunashiriki katika tamasha la Sauti za Busara kule Zanzibar ambalo linaanza tarehe 11 mpaka 16 mwezi wa pili. Kwa hiyo hiyo ndio main kubwa sana ambayo imetuleta. Kwa baada ya hiyo na kuna show nyingine ambazo tutazifanya hapa mjini Dar es Salaam kabla na baada ya hiyo. Kwa hiyo tumekuja kikazi sasa. Unajua nchi yetu imebadilika sana. Kwa hiyo tuko hapa pia kujaribu kuangalia wenzetu wa muziki wa dansi wanafanya nini na tufanye vipi, kwa sababu unajua unapiga muziki nje kwa miaka mingi unaopigia kina nani watu wa nje. Mimi ni Mtanzania na ni mwanamuziki wa dansi wa muziki wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo napoona kuna haja ya kushirikiana na wenzangu kujaribu kuangalia tuangalie mwelekeo tutaelekea wapi ili tuweze kupasua. Siku hizi unajua nchi zetu zimeendelea, kuna Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, anatakiwa mfalme wa muziki wa dansi awepo au kikundi fulani ambacho katika anakamata katika hii medani ya muziki wa dansi. Kwa hiyo nafikiri kwa kushirikiana na wenzangu tunaweza kufanya kitu kikubwa kuhusu mambo. Kwa hiyo mambo mengi yamenileta, lakini kubwa ilikuwa ni Sauti la Busara, Sauti za Busara kule Zanzibar. Na safari hii unasema kushiriki, umekuja mara mbili tatu toka umeondoka nchini miaka ya 90, lakini safari hii ni mara ya kwanza umekuja na kundi lako la muziki. Ndiyo. African Express. Sasa sijui Watanzania wategemee nini kutoka katika kundi hili. Japan tunaimba Kiswahili. Unajua mimi kawaida yangu ni kwamba sipendi kupoteza uswahili wangu na uafrika wangu na utanzania wangu. Kwa hiyo pamoja na kuishi miaka yote, tena hicho ndio kimenifanya nikae pia Japan kwa muda mrefu. Ningejidai kubadilika kuingia si reggae si nini, ningeshindwa, ningekwama na ningekurudi mapema. Kwa sababu nimepata mafanikio kwa sababu nimestiki kwenye muziki wa Kitanzania. Na hawa wanamuziki wa Kijapani ambao wako katika grupu yetu ambao tutakuja na tuko na wanamuziki sita wa Kijapani, madansa wanne na wawili wa Japani, wapigaji, mpiga gitaa na mpiga bass. Alafu wengine tulibaki na Waswahili. Kikundi kitakuwa na watu 10. Kwa hiyo wao kwanza wanapenda sana muziki wa Kiafrika hasa wa Kitanzania. Na ndio maana tumefanikiwa kupiga nao kwa miaka yote hii. Na unadhani kwa nini wanapenda muziki wa Kitanzania? Huu rumba ile la kwetu la Kiswahili sebene suku. Sebene ile kabisa ile suku. Wanapenda ni kwa sababu unajua Japani ni nchi moja ambayo mimi ninachoipendea ni kwamba Japani akiamua kwamba yeye direction yake itakuwa ni ipi, basi umwambie kitu. Kuna wengi tu ambao direction yao ni Amerikani, kwa mfano mtu wa hip hop au vitu gani. Kwa hiyo hao huambii kitu kuhusu Afrika, hawasikilizi wala nini. Lakini pia bahati nzuri wapo wale ambao wao akili zao ziko kwenye mambo ya Kiafrika. Na watu wa aina gani wanakuja kwenye maonyesho yenu? Lazima wawe wa Afrika labda au hata wa Japani wenyewe wanakuja kusikiliza nyimbo zenu?
Tofauti na unavyoona, kwa mfano unavyoona squeeze, unajua squeeze habari zinatembea haraka sana kwa sababu ya mitandao, internet, na unaga vijana wengi wa Tanzania wanasafiri wanaenda nchi nyingi za nje. Alafu bahati nzuri wakati mwingine picha au video zao za show zao za nje zinawekwa kwenye mitandao tunaziangalia. Ukiangalia sana unakuta kuna Watanzania wengi pale katika, labda yuko London au wapi, lakini unakuta Watanzania ndio wamejaa, au pia na Wakenya. Tofauti ya mimi ni kwamba show zangu karibu zote utakuta Waafrika ni wachache. Wengi ni wa Japani. Sasa wale ni wale ambao wanapenda mambo ya Kiafrika, wa Japani, wazungu nini. Sasa kwa bahati nzuri na mimi kubidi yangu pale Japan na kukaa kwa muda mrefu, sasa nimezoeleka ni kwamba ukitaka muziki ya Afrika, sasa ningekuwa nisinge kamata ile muziki ya Afrika, ina maana pengine angekuwa mtu mwingine angekamata ile line ile. Lakini wengine wameenda kwa hip hop na kwama kwa sababu Waamerikani wenyewe wapo. Sasa mimi watu wanaokuja ni wale wa Japani walio wengi, na maforeign wengine wazungu, na wengine kuja kupata muziki ya Kiafrika. Ndio maana niko kule napiga muziki yangu mwenyewe binafsi ya Kitanzania, lakini pia kwa sababu nawakilisha Afrika napiga na muziki ya nchi zingine za Kiafrika pia kwenye show zangu. Lakini kuna, unajua shows iko tofauti, kuna zile zinaitwa concerts, zile unapiga kwenye hall maalum za concert, inabidi pale upige muziki yako, upige muziki labda wa Kongo au wapi, upige zile nani zako. Lakini kuna sehemu zile kama live houses wanaita, ambapo watu wengine wanakunywa, wanafanya nini. Sasa zile unachanganya, kuna watu walienda kwa Japanese, walikuwa Kongo wanataka kusikia muziki wa Kongo na kuomba. Kuna mtu alikuwa Nigeria anakuambia unaweza kupiga nyimbo fulani ya Fela, inabidi upige. Kwa hiyo niko pale kama Mwafrika. Kwa hiyo muziki ya Kiafrika inapendwa na baadhi ya wale watu ambao wanapenda muziki ya Afrika. Juma Mbizo, wewe ndo mratibu wa ziara ya Fresh Jumbe. Sijui maonyesho haya mmepanga yawe lini? Asante sana ndugu Masudi. Ni kwamba nataka tu kuwafahamisha Watanzania kwamba maonyesho haya tuliyoyapanga ni kwamba tarehe 5 mwezi wa 2. Wale ambao wanakumbuka vizuri ni siku ambayo chama tawala kina, ndio siku kilizaliwa tarehe 5 mwezi wa 2. Ndio show mwaka 77. Mwaka 77. Sasa siku hiyo ndio show ya kwanza itafanyika pale Landmark Hotel. Ubungo pale. Ubungo. Hiyo ndio show ambayo atafanya na atawakumbusha wapenzi wake wa zamani, na ambao sasa, na ambao walikuwa ni vijana wa zamani kama wewe na mimi, ndio tunazikumbuka zile nyimbo ambazo wakati fulani zilikuwa zinatuliza, manake mpaka sasa bado ziko nzuri. Kwa hiyo ndio siku yetu, tutazisikiliza nyimbo. Na mnacheza na, atapiga na kundi gani? Au ndio hilo African Express? Atapiga na vijana wa Twanga Pepeta. Twanga Pepeta? Vijana. Fresh Jumbe, labda wasikilizaji wanaweza wakashangaa kwa sababu wamekuwa na Dar es Salaam International, ukawa Msondo Ngoma, ukawa Sikinde, ukawa na Biko. Watu walitarajia labda moja hivi vikundi ndio ungefanya navyo maonyesho. Sasa Twanga Pepeta wakati ule unaimba wewe wala hawajazaliwa wale. Ni kweli bwana Masudi, kama unavyosema ni kweli kwamba tumechagua mimi na bwana meneja Mbizu hapa kwamba tupige na maswali yao. Nimeshapata watu wengi, hata mashabiki wengi wameniuliza, bwana vipi wewe, si ulikuwa Msondo na Msondo iko pale Sikinde iko pale vipi? Sasa jibu ni kwamba unajua sasa hivi jina langu bado lipo. Jina lipo na watu wengi, hata watoto wadogo wanajua ukitaja Fresh Jumbe mtu anajua ni nani. Sasa tatizo ni kwamba wengine wanakuwa hawaelewi Fresh Jumbe alianza wapi, akaenda akafikia wapi. Unajua tu labda Japan. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tuwakumbushe watu kuanzia pale nilipoanza mwanzo, nilianza vipi na bendi gani na nyimbo gani ambazo watu wengi wanazikumbuka, kimbo tu kidogo mtu anaikumbuka, alafu nipande mpaka ile nipige zile nyimbo za Da International, Msondo, Sikinde, na ile bendi iliyonipeleka Japan kwa mara ya kwanza, Angusha, zote zipigwe, na baadaye ipigwe nyimbo zangu ambazo niko Japan. Unaona, sasa kwa kufanya hivyo ni kwamba zile bendi zangu, zile kwa mfano nilizopiga nazo zamani, hizo nyanyua, kwa mfano Msondo na Sikinde, zile ziko na ningeweza kufanya nazo kazi, lakini kama unavyojua kwa mfano Sikinde na Msondo ni kama Simba na Yanga. Unaona, huwezi kumwambia Msondo
wapige nyimbo nilizoimba mimi Sikinde, hawezi kupiga nyimbo za Sikinde. Ndio lazima labda. Ndio lazima au congestion au nini. Hawezi piga. Au waambie Sikinde wapige nyimbo za Msondo, haiwezekani. Kwa hiyo ile ndio kikubwa ambacho kimefanya tutafute bendi ambayo iko neutral, iko katikati, ambapo inaweza piga muziki wote ule bila kujali jambo lolote, hakuna upinzani aina yote, ni vijana wetu ambao wanatusikiliza vizuri na tunaheshimiana nao vizuri. Kwa hiyo tumekubaliana, ndio tukakubaliana kwamba tutumie Twanga Pipeta, ambapo watapiga nyimbo zote za Dine International, za Msondo, za Sikinde, hizo za Angusha, Safari Sound na zote. Safari Sound ni kule. Ni kule. Yeah. Hiyo ndio sababu kubwa. Kwa hiyo watu naomba waelewe hivyo. Kwa mfano umezungumza kwamba huko Japan, lakini unautukuza sana Uafrika wako na kucheza muziki wa Kiafrika. Umesema ungetaka kama kuleta mambo ya hip hop au nini, sidhani kama ungekuepo mpaka sasa. Nini maoni yako kuhusu vijana kutoka diaspora hapa wa Afrika ambao wanaiga muziki wanasema wa Kimarekani, wanapenda sana kufananishwa na Wamarekani. Wewe una maoni gani kwa vijana? Kusema kweli hilo limeniingia sana. Unajua ukiishi nje ndio unaona sana ndani, unaona sana kule nchini kwako kuliko wale ambao wako pale ndani, unaona vipi nje. Ni kwamba inaonekana nchi nzima, wacha mambo ya muziki tu. Katika mambo mengi sana katika uchunguzi wangu nimegundua, hata kwa viongozi, hata kwa viongozi wa juu, wengine wanaona kama ule magharibi ndio umewaingia, wanaona kama ndio kitu ambacho cha kujivunia kuliko ule Afrika wao. Tofauti ni kwamba, tatizo ni kwamba ukiwa unaishi nje, kwa mfano kama mimi naishi Japani pale, naona watu wa magharibi, naona na watu wa Afrika, niko kama niko katikati. Sasa najifunza mambo mengi. Unajua watu wa magharibi wao wanatuchukulia sisi ni kama watu wa chini sana. Na wana mawazo yao, wanajua kwamba lolote watakalofanya sisi tutawafuata. Na wana impose, wanalazimisha tufuate. Kwa bahati mbaya mimi kinachonisikitisha ni kwamba kweli unakuja hapa unakuta kweli nchi imebadilika, yani kwamba watu wanawish, yani mtu anaona ningekuwa Marekani. Yani hasemi, lakini ukiona yale mambo yanofanyika, anaona Mungu wangu, mimi ningezaliwa Marekani ningekuwa vizuri. Lakini kitu ambacho hakijui ni kwamba kama unajivunia ule Afrika wako ni kwamba unatukuzwa zaidi sehemu za nje kuliko ile kuiga mambo ya wale wazungu. Wanakuchukulia tu wewe ni kama kivuli tu, una kitu. Hata kwa mfano wewe unasema labda unapiga muziki wa Kimarekani tuseme. Si mbaya, mtu mwanamuziki wote anaweza piga muziki wote anaotaka, lakini inatakiwa ufanye vizuri, ujifunze, usomee, yani uelewe unachofanya, sio kama unafanya tu kwa sababu fulani alifanya basi na wewe ufanye. Sasa tatizo kubwa linalotusumbua ni kwamba kwanza kuna ile elimu ya muziki, kwamba hapa nchini kwetu vijana wako wengi wenye vipaji vya hali ya juu, lakini tatizo ni kwamba wana ile kitu kama mapenzi na mtu, kwa mfano kama mwanamuziki fulani wa Marekani. Sasa yeye anataka kuwa kama yule wa Marekani, kitu ambacho kwa mawazo yangu mtu kama huyo ni kwamba yeye ataendelea kuwa kivuli, hawezi kuwa yeye mwenyewe miaka nenda rudi. Na ile ndio tunakusema kwamba siku moja atakuja kufanya vizuri duniani kama inavyo wengi ambao watu wanafikiria kwamba mimi nitapiga hii, kwa mfano mimi labda niseme napiga hip hop kwa mfano, ndio nije nikamate dunia kwa muziki wa hip hop. Hiyo ni ndoto ya alinacha. Haiwezekani. Nasema hivyo si kwa ubaya, kwa sababu nadhani unajua mtu yote anaweza piga kitu chochote anachotaka, lakini ukipiga kitu fulani upige ujue unashindana na fulani na unakifanya kwa namna gani. Chukulia mfano wanamuziki wengi wote, karibu wote ambao wanavuma duniani ambao wametoka Afrika. Nazungumzia wanamuziki wa Kiafrika. Ina Yusu Nduo ambao wanavuma duniani. Salif Keita, Baba Mal. Wengi muziki yao uAfrika umeja hapa ndani. Ile mbaya. Umeja hapa ndani. Afrika kisawa sawa. Uasili, utamaduni. Uzuri ni kwamba unatakiwa unaweza changanya. Kuchanganya, hata unaweza kuchukua hiyo mabiti zao za ki, kama unapenda hip hop. Sasa unaweza kuchukua hip hop, lakini ukaifanyia kazi ile hip hop, sio uchukue tu hip hop beat ni hip hop alafu una rap kama ndo mtu wa Marekani. Unafanya kwa sababu huwezi fanya kabisa 100% kama Marekani. Of course hata ufanyeje wewe ni Mtanzania, unaona. Sasa ushauri wangu tu kwa mambo kama yale ni kwamba unaweza kuchukua hip hop, lakini i Africanize ile kazi, umiza kichwa. Umiza kichwa kwamba mimi nachukua hii hip hop, hii beat naifanya hip hop kwa sababu nataka watu wa Ulaya labda wapi waielewe vizuri, kwa sababu iko karibu na kwao kuliko beat zetu sisi za Afrika. Lakini sasa hebu ongeza kama ngoma fulani katika ile hip hop, weka kama na sindimba ndani yake.
ile ndio ile inaitwa kuumiza kichwa. Eh, uweke ngoma ya kizaramo au vitu gani. Sasa ile hip hop iko ndani ya sindimba au ndani ya nini? Na uimbaji wako au kama ndo rap, hu rap kama Marekani. Mm. Una rap fulani. Kuna vijana fulani waliona ita Explaster or something group moja ya Kitanzania ya Arusha nafikiri. Mhm. Nilipenda sana ile waliingia umeingiza umasai sana. Wanapiga hip hop. Lakini kuna umasai. Angalia wanapata nafasi wanasafiri hilo. African Express ampigi hip hop nyinyi. No, no, never. Never. Sisi wapige. Bwana umesema never kama vile dhambi. Ah, si dhambi, lakini sisi ni muziki, ni bendi ya Kiafrika. Tunapiga muziki wa Kiafrika. Mhm. Tunapiga. Na mimi enjoy sana. Safari umetuletea nini? Mara ya kwanza ulikuja na tuhifadhi mazingira, ukaja mara ya pili na penzi ni kikohozi. Safari umetuletea nini? Bwana mimi unajua kazi yangu ni muziki. Na ni kila ninapokaa kazi yangu ni kutunga na kutunga na kutunga. Na hata hivi kabla sijaondoka hapa nataka kufanya tena safari, nataka kufanya kurekodi hapa na muziki fulani wa hapa ikiwezekana kabla sijaenda. Lazima ifanyike kwa sababu ili mpate ile kala ile rangi ya Kiafrika kabisa. Unajua kule sasa niko na watu wangu ni wa Japan. Sangini unataka kitu fulani unakosa. Unataka mtu akupigie kitu fulani kama ngoma fulani lakini unakuwa upati. Sasa hapa nafikiri kile nitakapokuja lazima nitafanya rekodi. Safari hii nimekuja na kuna nyimbo kadhaa nyingi lakini naweza piga chache. Kwa mfano kuna kama hii maisha ya mjini, maisha ya kijijini ni mazuri na yako rahisi zaidi kuliko ya mjini. Mjini haswa kwa mfano ukichukulia mjini kwa mfano jiji kama la Tokyo, mtu mwingine anaweza kumwambia wewe mimi naishi Tokyo akaona kama mwenzetu ana bahati au nini. Pale inatakiwa yani ufanye kazi ya ziada ili uweze kuishi katikati ya mji wa Tokyo kwa sababu ni mji ambao kwa hali mambo mengi ni magumu. Yani sio rahisi kuishi. Kwa hiyo mimi naishi pale miaka yote. Lakini sasa mawazo yangu ya huu wimbo ni kwamba maisha ya kijijini ni mazuri kuliko maisha ya mjini. Kwa sababu kijijini unaweza kujilimia tu shamba lako pale unavuna unapika mchicha nini kama sisi vijiji vyetu karibu na bahari shamba lako ni hela mjini ni pesa uwezi pata chochote bila labda pesa labda wasikilizaji wetu kabla tuendelee wasikilize huu wimbo maisha ni mjini alafu tutaendelea. Maisha ya mjini ni mchaka mchaka pata shika na nguo kuchanika. Maisha ya mjini mwengi tabu. Maisha ya mjini hayaja dunia. Maisha ya mjini ni mahesabu karatata. Maisha ya mjini hakuna kutulia. Najuta kuja mjini kufamia ila mipango yote mjini. Maisha ya mjini ni la
msikilizaji katika kibao chake hicho kinaitwa Maisha ya Mjini. Jifresh umekicheza na African Express hiki ya? Hiki nimecheza na African Express. Ah, nimesikia hiyo nadharia kwamba maisha ya mjini unalima viazi. Japani kwa mfano unaweza ukapata nafasi ya kulima hivyo viazi unavyozungumza wewe, labda ukapata kipande cha ardhi au bustani nje kwenye bustani ukalima nyanya, haiwezekani? Eh, hasa ukiwa mgeni kama mimi. Kwa unajua kali kanchi kadogo sana. Na alafu wenyewe wapo wengi sana. Sasa ardhi ni mali, yani ya juu, huwezi kupata ardhi. Ukiambiwa mtu huyu ana nyumba hapa alafu ana shamba sehemu fulani. Wapo watu hivyo wapo, lakini wao ni wale watu wanaheshimika kwa matajiri. Wale wako wengi sana. Kwa hiyo ile ni rasilimali yao kubwa, ni watu. Na watu wanafanya kazi. Hujapata kuona. Sijapata kuona tangu nimezaliwa. Nidhamu. Nidhamu ya hali ya juu. Ni nchi ambayo ukiishi kwa mwaka miaka miwili, kama wewe hukubadilika, basi wewe sijui ni mtu wa vipi. Kubadilika kwa maana gani? Labda ujifunze maadili ya maisha, yani nidhamu ya kuishi na watu, kufuata sheria. Ujanja hakuna. Labda tuzungumzie maadili na nidhamu. Vipi kuhusu muziki kule? Hapa unaweza ukaingia kwenye onesho mkaambiwa onesho linaanza saa 2, mkakaa mpaka saa 6 ndio onesho linaanza. Hebu niambie kule mkutani na changamoto hizi na kundi lako. Hicho ni kichekesho. Haiwezekani, hiyo ni kitu ambacho hata huwezi kuongelea. Kwa sababu kule maana kwanza time, unajua kwa upande wa time, hiyo inajulikana kimataifa kwamba Japani inaongoza kwa upande wa kufuata time dunia nzima. Ukichanganya hizo zote za Ulaya, Marekani, wapi, Japani ni nchi ya kwanza. Lakini Japani kwanza hakuna kuchelewa. Ikiambiwa itaondoka saa 7 na dakika 1, basi itaondoka saa 7 na dakika 1. Kuitwa imechelewa ni kwamba imeondoka saa 7 na dakika 2. Ndio imechelewa. Hiyo ndio inaitwa imechelewa, na pengine utatakiwa maelezo. Dakika moja ndio official time ya kuchelewa kwa Japan. Sasa ukizoea ile, saa nyingine unarudi hapa nyumbani ndio hivyo unakuta ndio panga na mtu tukutane saa 7, alafu mtu anakupigia simu saa 8:30. Anakuambia vipi, upo? Okay, basi nisubiri tu. Aombi radhi wala nini, unapata shock kwa sababu inakuwa sema tu, kwa sababu mimi mwenyewe ni Mtanzania, niliona mambo zamani, lakini ni kwamba kule mtu akiona kwamba atachelewa dakika 5 kwa mfano, amepata traffic jam njiani, yuko njiani anakuja na alipanga afike ile saa 7. Sasa anaona hii pale inaonekana nitafika kama saa 7 na dakika 5, basi atakupigia simu kabla ile dakika kadhaa zijafika. Na mfili nitachelewa kidogo kutokana hapa kumetokea hivi. Kwa hiyo ni kweli, na atajitahidi awahi. Lakini kwa hapa kwetu ndio kama hivyo tena, kitu ambacho kinakatisha tamaa sana. Pamoja na kuwa umeondoka umeishi Japan, lakini unavirudi hivi ukaangalia, ukapita katika bendi za muziki, ukaona ndugu zako, jamaa zako ulikuwa nao, unadhani muziki wetu umepiga hatua au uko pale pale au unazidi kurudi nyuma? Muziki wetu unapotea. Unapotea. Muziki wetu unazama kusema kweli, unazama kwa sababu yani unajua mtu anaweza asinielewe, mtu mwingine anaweza asinielewe akasema bwana sio nazungumza nini. Kwa mfano kuna vijana wetu wanaofanya sasa hivi muziki yetu, tunaita muziki kipya, kusema kweli na wasifu juu wana bidii. Hii bidii yao kusema kweli inatakiwa kusapotiwa na kuheshimiwa. Wanafanya bidii, wanajiorganize, unakuta wewe na chama sisi tumefanya hivi, fanya hivi mara kwa Uganda au hivi. Unaona? Sasa ile mimi naisifu sana. Nzuri sana. Tatizo tunafikiri ile kufikiria sana unje ule kama Marekani au vitu gani, unajua historia, nchi yote inaheshimika kutokana na historia yake. Hao tawanzi tu Marekani hao mpaka leo wanaoheshimu wale wanamuziki wa zamani ambao wameanza kabla yao. Kweli. Yaani mtu ukimuuliza mwanamuziki wa Marekani akutajie wale ambao watu wanaoheshimu, atakutajia wale kina nani, kina James Brown, atakutajia kina wote wale wa zamani, kwamba anawajua na anawaheshimu na anajua wale ndio wamefanya mafikisha pale. Leo hii ukiuliza vijana wetu wengi ambao ni mastaa wakubwa hapa nyumbani kwa sasa hivi ambao wanapiga muziki yetu mipya hii ya kisasa, ukimuuliza historia kabisa ya au unamuuliza kwamba wewe una lengo lako ni nini kwa mfano, au ni nini mtazamo wako wa baadaye, sana sana atakutajia mtu wa Marekani. Unaona? Mimi nafikiri nitakuwa kama Jay-Z, au mimi nitakuwa kama 50 Cent. Sasa ile inasikitisha kitu kimoja, kwa sababu unajua ina maana sisi ni Watanzania, lakini tunapoteza historia yetu. Tuna watu walishafanya vizuri sana hapa nyumbani siku za nyuma.
ambapo wao ndio wametu encourage sisi na tukafikia atuwe tuliofikia na tunakwenda mbele. Mtu ukimuuliza anataka mwanamuziki yote, huyu ni mwanamuziki wa Tanzania, muziki unapiga muziki wa aina yote. Unatakiwa ukiulizwa at least una muziki ambao walishafanya mambo makubwa hapa nchini. Ikiwa ni pamoja na nchi za nje, ikiwa tena zamani ilikuwa ngumu, unajua hakuna vyombo vya habari si vingi sana, magazeti hakuna, ma TV ma vitu gani, lakini watu walikuwa bado wanaheshimika mpaka ma Kenya, Uganda wapi, watu kama kina Marijani, kina Baraka Mshee, kina nani. Sasa zile ni historia ambazo zinatakiwa kwa mtu ukijiita wewe ni mwanamuziki wa Tanzania, kwa sababu ukitoka nje hapa ukienda nchi za uko za nje utaulizwa mambo ya Tanzania ni vipi. Kwa hiyo uzuri ukiwa unayajua mambo kama yale, unaelezea kwa ufasaha zaidi kwamba ilikuwa hivi, muziki yetu hasa ilianza hivi na hivi, tulibadilika hapa kwa hivi na hivi na hivi, ya, unaona. Kwa sababu uwezi kwenda nje unasema mimi ni mwanamuziki wa hip hop kutoka Tanzania. Sawa, piga hip hop, lakini hip hop ya aina gani? Ya Kitanzania. Kwa sababu inaweza kuwa hip hop ya Kitanzania, pia ni safi sio mbaya. Nimegundua kitu kimoja, sauti yako iko vile vile. Yani hizi nyimbo nakumbuka zile ulivyoimba Die International, ulivyoimba Sikinde, ulivyoimba Msondo. Sauti ni ile ile. Ni nini hasa siri ya kuweza kuhifadhi sauti yako kwa takriban miaka 30? Neema alikuamini kama rafiki mpenzie, kaondoa wasiwasi juu yako na mumewe, kutumia kila njia kumlaghai mumewe. Tamaa yako dada imevunja mapenzi yake. Ya kimwanao ni maudhi kwangu, yasije akageuka kuniona mbaya. Bari ya kimwanao ni maudhi kwangu, yasije akageuka kuniona mbaya. Mwisho wa safari kuwa adabu dhabu na stare ni pambo la wakati. Kwa hiyo wana ni kwanza kuna kile kipaji kwamba wewe kama uzaliwa ni mwimbaji, ile utakuwa una tatizo. Angalia huyu bibi yetu, bibi Kidude, ana miaka zaidi ya 100 na nimesikia story yake. Nilikutanaje hapa na alikuja na ile na group yao. Lakini unazungumzia umri, lakini Big Dude kama umesikia nyimbo zake za mwanzo na hizi za sasa hivi sauti imebadilika. Sasa umri wake umezidi sana unajua, kwa sababu amekuwa mzee sana hata wewe unafanyaje. Sasa mimi si ninachofanya ni kwamba ku keep mazoezi ya mwili wangu. Hiyo inasaidia sio kwenye sauti pekee yake, kwa sababu ya mwili pia kuni keep mimi. Unashangaza wewe unatumia kinywaji. Watu nasema ukiwa unakunywa mtu ukinywa sauti inapotea sana bwana. Askulia mtu wa masuli. Unajua unaweza kunywa, unaweza kula chochote unachotaka. Kama uko wewe ni mwimbaji na ulizaliwa na kipaji cha kuimba na sauti unao na unajua technique. Unajua kuimba pia ni technique. So nini? Utaimba na miaka yote utakoenda na mpaka utazeeka utakuwa unaimba. Kwa hiyo hakuna siri yote nafanya isipokuwa kukeep mwili wangu kwanza kwenye afya nzuri, kuhakikisha kwamba niko sawa na aswa kukijua uko karibu na kufanya kazi siku mbili tatu za kazi. Of course unatakiwa ujiweke mwili wako uweke tayari kwa ile kazi ambayo unakuja kuifanya. Lakini otherwise ni kwamba sauti haipotei. Wewe ndio mimi, ndio fresh, kwa hiyo sauti yangu ile tangu nilipoanzia. Sauti yako kaji na lako fresh kama kawaida. Unazungumzia sauti ya busara. Sasa kule mtakuwa mna vikundi vingi sana vitashiriki pale. Zaidi ya 40. Na ninyi mmepata mwaliko kama African Express au kaalikwa Fresh Jumbe akaamua aende na bendi yake? Nimealikwa mimi Fresh Jumbe, alafu ndio niende na group yangu. Kwa sababu kule kuna group mbili, kuna the Tanzania alafu kuna African Express. Okay. Kwa hiyo nikaona hii African Express itakuwa nzuri kwa sababu ina mchanganyiko na wa Japan. Ile the Tanzanite iko na Watanzania wengi zaidi. Kina Abu Mari, kina Lista, kina nani. Kwa hiyo baadhi yao tuko pia wako kwenye African Express. Kwa hiyo hii African Express ni kwamba kuna wa Japan pia pale wengi ambao wanapiga vizuri muziki wa Afrika. Kwa hiyo wale ni kwamba ni mfano mzuri kuja pia kuonesha hata ndugu zangu, ndugu zetu hapa, kwamba unaona bwana hao ni watu wa nje. Kwa hiyo mbizo tuseme African Express na Jumbe ni kama vile daraja kati ya Tanzania na Japan. Yeah. Ndio madhumuni nataka tuwaoneshe. Kwa maana okay, kwa hiyo itakuwa ina hadhi kidogo ya kidiplomasia kuonesha ushirikiano kati ya nchi mbili hizi. Kweli Jumbe, ili wewe unajisikia vipi kuwa kama anavyosema mbizo? Kwa kweli umekuwa umeunganisha nchi mbili hizi, Tanzania na Japan, kuonesha udugu
kwanza tulokuwa nao kati ya sisi na Japan, na halafu na tamaduni zetu hizi kuingiliana. Hili ulikuwa umepanga kufanya au ulipofika kule ndio ukagundua kumbe naweza nikawa, au ulikuwa nacho hichi kitu katika damu yako kwamba nataka nifike hapa? Najivunia kusema kweli, najivunia sana, na sikuwa nimepanga tangu mwanzo. Nilipohamia Japani nikaanza kujifunza mambo ya Japani na wa Japani kwa ujumla, nika lugha yao, tabia zao. Na nikapenda kusema kweli, naweza kutamka wazi sasa hivi Japani naipenda sana kama nchi, na sihama Japani, watu wajue hivyo kwamba mimi bado naishi Japani, lakini nitafanya shughuli zangu za muziki mara nyingi pia kuanzia mwaka huu hapa nyumbani ili kuleta mapinduzi katika muziki wa dansi. Lakini pia kama hivyo unavyosema, kiuwakilishi kusema kweli sikupanga, lakini imetokea tu kwamba na baada ya mimi kuhamia kule, na bahati nzuri pia balozi tuliokuwa naye kule ambaye amerudi tu hivi karibuni, ushirikiano wake pia ulisaidia sana. Ni nani balozi? Alikuwa anaitwa Eli Mtango, ambaye amerudi tu hivi karibuni, ambaye tulishirikiana naye sana, hata ukiwa unakutana naye tumeshazunguka na yeye, sisi na bendi yetu na yeye Japani karibu yote. Ndio jambo zuri. Tukiwa na yeye. Sasa bado hutaki kuwa mwakilishi? Hapana. Kwa hiyo bali kwa mwakilishi. Na kila tunaposafiri ni kwamba tunakwenda pale tunapiga muziki wa Tanzania. Tunatangaza Tanzania. Na wakati mwingine tunasimamisha katikati, balozi wetu anakuja, anasimama, anazungumzia mambo ya Tanzania. Unaona? Kwa hiyo kusema kweli nimejitahidi, na ile ilikuwa na enjoy sana, kwa sababu unajua watu pia kujua kwamba ile Tanzania, na mimi mwenyewe niko na proud kama Mtanzania. Ndio maana mimi sikutaka kubadilika au siwi nipigeni, kwa sababu karibu watu wote wanaojua mambo ya muziki yangu wanajua bwana ni Mtanzania na anapiga muziki ya Tanzania. Kwa hiyo kusema kweli, ile mimi mwenyewe sikuipanga, lakini nimefurahia sana, na niko yani nafurahia kuendelea kufanya ile. Wanaelewa melody zako, wanakuelewa. Kuna hili swala lingine, nimegundua kuna tafsida na kama ilham kwenye tungo zako. Maana yake unazungumza vitu ambavyo labda baada ya miaka 10, 15, 16 bado ule ujumbe unakuwa uko vile vile. Kukupa mfano mmoja. Mfano umetumia lugha nyingine ya tafsida. Kwa mfano kwenye wimbo ulitunga ukiwa Msondo unaitwa Pamela, unasema nakiri udhaifu na fahari kwa pamoja ndani ya nafsi yangu. Unaona, haya maneno sio ambayo mtu anayezungumza kila siku. Kwa hiyo kutunga, unajua kwa fans kwa nasikia vijana wanatunga mashairi. Mimi utungaji wangu binafsi ni kwamba nikitunga nyimbo nakaa naipanga ile nyimbo. Nahakisha kwamba hata kama mfano utapenda muziki wenyewe au utapenda sauti yangu tena, nini maneno yale yatakuingia na utayafikiria mara mbili tatu. Wala wewe usilipize kisasi kwa asidi. Mazito sioni mwingine wala sisi ila yeyote yule ila biwe toto mwenye imani. Mama Jesta, nimeamua kupenda wewe pekee. Tunajua ulipandwa na uchungu kwa pande zote mbili, lakini ni hari kulala juu ya paa kuliko ndani ya nyumba hiyo kanganyika. Moyo gani nia yetu nikuwaza uendelee na ukumilivu jirani yetu. Unajua watu wakisikiza maneno unavyosema na unavyoimba na nini, ndio wanakujaji wewe ni mtu wa namna gani. Sasa mimi ni msomaji sana wa vitabu kwanza, hiyo kitu kimoja ujue. Na ni msikilizaji sana wa wale watu ambao wana zile nyimbo nzuri. Sasa mimi napenda kusikiza muziki wa aina yoyote, uwe wa kizungu lakini ambao una maneno mazuri na melody nzuri na vitu gani. Nakumbuka kipande kingine, tafadhali uwe umeridhika kuliachia penzi letu lichanue upya kama uwaridi ili mahaba yatujae rohoni tuwe kama vipepeo wanaobembelezana eh. Ili hata mwenyewe sasa unaona sasa mambo kama, kwa hiyo unakuwa unatunga kitu kutoka rohoni kabisa, yani unazungumza ni kama unawaambia, labda umekaa na watoto wako unawapa usia. Sasa nyimbo kama hizo, kwa mfano tuhifadhi mazingira, penzi ni kozi, Afrika na kulilia, nyingi ambazo nimeona nimefanya kazi nzuri na watu wamezipenda, na mimi nizipende zaidi, nizisikilize zaidi, kwa sababu mimi najifunza kila wakati. Naona hapa watu wanapenda nini hapa, kwa nini? Kwa sababu mara nyingi watu wanaamini mapenzi ndio nyimbo za mapenzi na zinavuma sana, lakini kuchunguza sana mimi nazo za mapenzi, lakini hizi za mambo ya kawaida mengine ndio nyingi sana nazitunga. Mwisho, labda unaambiaje wasikilizaji wa TBC na Tanzania wenzio wanaokusikiliza hivi sasa? Ninachosema ni kwamba Fresh Jumbe bado yupo, alikuwepo, bado yupo na ataendelea kuwepo.
na ni kwamba kutokana na uchunguzi wangu nimegundua kwamba muziki wetu wa dance ni kama unaanza kulegelega kidogo, kwa sababu ni kwamba wana muziki wa dance wengi wao wanaonekana kama wamekata tamaa. Kwa hiyo ni kwamba naamini kwamba kila binadamu, kila mwananchi anatakiwa atoe mchango wake katika kuendeleza nchi yake katika nafasi yake. Sasa mimi nikiwa kama mwanamuziki wa muziki wa dance, kwa hiyo pamoja na kuishi kwangu Japani, nataka kutoa mchango wangu mkubwa sana katika kuendeleza muziki wa dance kuanzia mwaka huu hapa nchini, hasa ukizingatia kwamba sasa hivi nchi zetu zimepanuka, zimeungana, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Kwa hiyo tunatakiwa tukamate, sisi watu kama Tanzania tuna sifa hiyo ya kukamata ili soko hili. Kwa hiyo tusikubali kitepite tu hivi. Juma Mbizo, na wewe la mwisho. Mimi tu labda nizungumzie hii tour ya Fresh Jumbe ni kwamba Fresh Jumbe amejiandaa vyema, na ndio maana inamchukua almost karibu mwezi mzima kufanya mazoezi kwa ajili ya kuja kukidhi haja ya hawa wa Tanzania ambao watapata bahati ya kunyonywa na unyoke. Watu wa mabara mengine ya sabara la Ulaya, mambo utakiri wa mali asili kuliona, kwa hiyo wanajitahidi wawezavyo wao. Naam, kufikia hapo msikilizaji, kipindi hiki hakina la ziada. Usikose kufuatilia maonyesho hayo ya Fresh Jumbe ambalo la kwanza litakuwa tarehe 5 wiki hii. Kukuletea kipindi hiki ni mimi Masud. Sinto esa comadinha.